Mtazamaji, shukrani kwa kuzidi kutegea makala ya Kapu la Sporti hapa kwenye runinga ya Metropole. Kumbuka hapa ndo shina la biashara pamoja na habari za michezo. Karibu katika robo ya mwisho, robo funga kazi. Studioni ninafanya mazungumzo naye Shaffie Zele. Huyu ni mchanganuzi wetu hapa katika runinga ya Metropole. Vile vile ni mdadisi wa masuala ya michezo. Fauka hayo, huyu ni mwandani wa Rais Uhuru Mwigai Kenyatta. Shehe, hali ko vipi? Wema sana, Mwenyezi Mungu ajalie. Vipi wewe? Nashukuru bana, siku hizi nakusoma magazetini tu. Umenipotelea sana, utaki kuonekana jamani. Sijapotea bana, tangia nisikie kwamba unaelekea Ikulu kumuona rais bana. Ukogopa watu wa rais kusema kwamba anaanza kushika. Ilikuwaje bana shehe, rais akaja studioni kukutembelea ukipeperusha matangazo? Hata haizungumzii kwa sababu ilikuwa ni nafasi moja murwa kuweza kukutana na rais, na pia hata sikuwa nimejua kwamba atakuwa anakuja pale studioni. Dakika 82 wakati natangaza mechi kati ya Italy dhidi ya Spain. Na nikamwona nilipokuwa napiga mambo yangu pale kuangalia nyuma na muona rais mwenyewe wa taifa. Lakini nashukuru bana, ukafanya mahojiano ambayo yalikuwa ni bomba sana. Tuache hilo jungu, manake najua unaelekea Ikuluni wiki hii. Tuangazie masuala ya Olimpiki. Tayari rais alikwisha wapatia bendera wanamichezo ambao watakuwa wakilisha taifa la Kenya katika mashindano ya Olimpiki. Na kilichonipunga sana ni kwamba kuna baadhi ya wanamichezo ambao watakuwa wanawakilisha taifa la Kenya. Sitakosa kumtaja Timothy Cheruiyot, manake huyu ni bingwa wa mbio za mwaka 2018 kama sijakosea. Aliweza kupeperusha bendera ya Kenya vilivyo. Timothy Cheruiyot pia kaweza kutawazwa na rais katika sherehe za mashujaa. Sijui utazungumziaje ukosefu wa wanariadha hao. Nisipikane kwamba Timothy Cheruiyot atakuwa kuliko ilikuwa kosekana.